yako na watu wengine. Si ushirika baina yako na kanisa fulani. Aha, ni wewe na Mungu wako. Nenda muombe Mungu kila siku, mwambie Mungu nifungue macho zaidi, nielezee zaidi, niweze kuelewa, kwa sababu mimi ni mnyonge. Lakini wewe ni mwingi wa rehema na wewe ni mwingi wa nguvu. Nitie nguvu wewe Mungu na ukue na mimi. Tafuta Biblia, isome hivi sasa, kwa sababu una Roho Mtakatifu utaweza kuelewa. Kitambo ungeelewa Biblia kwa sababu una Roho Mtakatifu. Hiyo ndio reason ambayo ulikuwa unashika Biblia, hauwezi elewa chochote. Lakini sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia atatufundisha kila kitu kuhusu mambo ya mbinguni. I hope umebarikiwa. Enda ubariki wengine na waambie kuhusu ya habari njema. Niko na makaratasi hapa ya kueleza jinsi ya kukombolewa. Labda a few verses naweza kusaidia. Unaweza chukua, ni ya bure, hayauzwi. Unaweza pitia hapa uchukue moja mbili na Mungu awabariki. Nikuwe na wakati mzuri. Chaze peana hizi. Sio sana. Eh. Sawa. Tunaweza anza kumuulize. Sawa. Tunabeba moja kwa moja tuenda shida. Sawa. Basi wakiangalia pale hizi. Basi haja tubebea mmoja. Haleluya. Mungu amenipa ufunuo. Mungu kama mwema. Jodi pale. Kuna Mungu mmoja pekee. Barikiwe ndugu zanguni. Ah, asante ni. Ah, ndugu yangu. Ah, barikiwe. Uda. Sika bana utabarikiwa. Amina, amina. Sistemu namba ya pesa. Ah, itafika hiyo zangu. Ndio mfu kwa dada. Eh? Mimi ni kamera. Eh, kamera. Tunaona kwa nini? Ah, kwa YouTube tu. Eh. Mlamu. Mbada neno la Bwana mlamu. Si ndio? Mbada neno la Bwana. Naombea hata kule nyama kwa hiyo mchaeni. Rembo. Asante. Sika upate baraka. Haya ndugu zanguni. Mpate baraka ya Yesu Kristo. Amen. Haya.
Ah, Buddha. Assalamu alaikum. Eh, pada baraka Yesu Kristo. Ah. Wewe unachukua kwa huyo nimpatia. Ah, ndugu amjambo. Ah, naomba mpate baraka ya Yesu Kristo hapa kwa hizi brocho zetu. Mrembo. Sika hiyo utapata baraka ndugu yangu. Watu wazidi kuinua hizi vitu zako. Ah. Buda. Chukua hiyo utasabu utapata baraka. Ndugu. Salamu alaikum. Mambo. Mzuri sana. Uko poa? Niko salama. Salama, karibu. Tunaeneza injili ya Yesu Kristo. Kabisa. Patia wale wenzako wapate kusoma. Sawa, sawa. Haya.